Umemjua Mungu sawa, lakini kuna kipengele cha kuja sasa kuacha dhambi zako. Ndio maana hata Yesu alikuwa anaambia watu akishawaponya, enenda zako, lakini usifanye dhambi tena. Walikuwa kwenye utumwa, wanatumikishwa. Maana Yohana anatuambia kila mtenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo unakuwa kwenye utumwa ukiwa kwenye dhambi. Let's say una dhambi ya nyie mnazijua, sitaki kuzitaja. Haya, ndo dhambi yako, huwezi kuiacha. Ile ni mindset ya kiutumwa unayo, ni stronghold. Umeshaombewa, labda jini mahaba ametoka. Inakuja kipengele cha wewe kutoka kwenye mindset ya utumwa ambao ile ndo ulikuwa nayo kwa miaka 10, labda imejijenga. Akili yako ilikuwa inafikiria hayo mambo, njia zako zilikuwa zinaenenda kwenye hayo mambo. Kipengele kilichopo hapo ni wewe sasa kuwa karibu na Mungu, uache dhambi. Kila siku kimbia yale mazingira ambayo yanakuweka wewe kwenda kule ambako unaona hapa nitafanya dhambi. Ukishakimbia, maana dhambi inani, kuna dhambi zingine ni kukimbia hata usikae nazo karibu, na watu wengine ni kuwakimbia. Alafu kila siku uwe unasoma Biblia, uwe karibu na Mungu, uwe unaomba. Mdogo mdogo utaanza kuacha zile dhambi. Mdogo mdogo. Hiyo healing process haifanyiki mara moja, haifanyiki siku moja. Kitu cha miaka 10 kimesha kuaffect kwa miaka 10, hakiwezi kuisha kwa mwaka mmoja. Unapona kila siku, unakuwa unapona kila siku, unakuwa unapona kila siku. As long as uwe karibu na Mungu na ujitahidi kuiacha hiyo dhambi yenyewe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Akutangulie. Amen.